na hakuna mtu atatisha polisi wa Kenya wakati wanatekeleza wajibu wao wa kikatiba. Mimi kama rais nitasimama imara kuhakikisha kwamba polisi wetu wanatimiza wajibu wao kulingana na vile katiba inavyosema, walinde mali, walinde maisha, walinde biashara ya wananchi wote. And nobody is going to threaten our security men and women. We are going to make sure that we stand by them. They have acted professionally. Na wameonyesha ya kwamba wao wako na training ya kutosha.